Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Mapishi yetu ya leo ni ya mkate, rahisi na mtamu sana. Karibuni. Kwenye mahitaji yetu tutahitaji maji ya vuguvugu kiasi cha glasi moja, sukari vijiko viwili vya kulia, hamira kijiko kimoja na nusu. Tutachanganya kila kitu vizuri. Baada ya hapo tutafunika mchanganyiko wetu na uache uumuke kwa dakika 5. Hamira yetu imefanya kazi kama mnavyoona. Tutaongeza mafuta ya kupikia vijiko viwili vya kulia. Tutatia na unga wetu wa ngano vikombe viwili. Salt to taste, chumvi kiasi chako. Tutachanganya kila kitu vizuri. Kutumia kijiko inaweza kuwa ngumu, so tutatumia mkono tufanye kazi iwe rahisi zaidi. So tutatengeneza donge na tulikande kwa dakika kadhaa. Unaweza nyunyuzia unga juu ili iache kushikashika kwenye mkono. Unga huu ni rahisi sana kukanda, kwa hiyo haitochukua time nyingi. Kama mnavyoona unga wangu tayari. Tutatengeneza donge zuri hivi. Na niekelee mafuta juu kiasi, ni upake ili siweze kushika kwenye beseni langu wakati unapohumuka. Baada ya hapo utakava na uache uumuke kwa dakika 50. Baada ya dakika 50, kama mnavyoona unga wetu umekuwa mara 2 ya kwanza, so ukanda kwa dakika 2 ili utoe upepo ulioko ndani. Utaukanda tu vizuri hadi urudi tu size yake ya kwanza. Baada ya hapo tutachukua pani yetu yenye tumeipaka mafuta vizuri. Tu spread unga wetu mpaka ichukue tu round ya pani yako. Uta spread kiasi cha pani ulionayo, yote ile inatosha. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza kengele ili uendelee kupata recipes zangu. Kama mnavyoona nimespread vizuri, so tuko tayari. Tunaukava na kuacha umuke tena kwa dakika 25. Baada ya dakika 25 size imeongezeka kidogo, so tutauweka juu ya moto. Moto huu ni moto wa kiasi. Ukiweka moto mwingi itaungua. Baada ya hapo so utakava na sufuria ama funiko, kitu chochote kile ulichonacho, kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 utageuza upande mwingine nao uive vizuri. Utafunika tena kwa dakika 10 kwenye moto ule ule wa kiasi. Baada ya dakika 10 mkate wetu utakuwa uko tayari, so utauondoa kwenye moto uweke upoe. Mkate huu kama mnavyoona unakaa tu uko spongy na ni laini sana na ni mtamu hatari. Wacha nikate mkate huu nionyeshe venye umeiva kwa ndani na venye uko laini sana. Unaweza kula mkate huu kwa chai, juice, kitu chochote kile unachopenda kutumia. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni.